kibaro ine kia moi kasarani Nyuge muwe gogo nari ya kuguba dhobe vigari siya mudhubare wa Kajiado. Ili ikoreto ikidhoma kothi itiganite ikonainie na wadhani. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku. Agitoguli gogo nariri ogete madhomu mayame kurete mogaruruku amule umaobitha aya ni mataukeiro uwera wao. Taka kwaeleza wana Kajiado kwamba timu yetu ya inspectorate wako hapo kutoa huduma. Wana nia njema, officers wametrainiwa vizuri na wako hapo kukusaidia wewe mwananchi kuhakikisha kwamba wewe unafanya kazi yako vizuri na pia unatimiza jukumu lako kwa serikali yako. Kuma kuthomithio otauku wa iboto sia omodo, oligiti wahi na he odome na mawatho, Lenku etiketi ya tema obitha aya, limari na oboti wa kuwaranili na jira ewete na ojolia, negogo kilia otoga wa kauntino. Wanapo waelekeza, wanapotaka kuangalia vieti zenu kwamba mumefuata sheria, muapokee kwa utulifu na wao watakuja kwa njia ya heshima, kwa sababu hawa sio force, ni service. Ni watu wanakutuhudumia, ni watu wanahakisha kwamba tunafuata sheria na tunakaa vizuri. Onagukiri uguo, mwige na gwene yoretio umabegeteyo kire kimagereire, amuwero ole madhireiro no ginyama ukinyanilie ede nagiteyo. Saa zingire mazingira yao ya kazi ni ngumu, kwa sababu wananchi wengine hawaelewi nafasi yao ya kazi, na haswa katika town zetu ambaye watu wako wengi, ninawaomba waruhusu inspectorate yetu wafanye kazi yao kwa utaratibu na kwa heshima, na wao pia wako na jukumu ya kuwaheshimu nyinyi wananchi wetu, ili kwa pamoja tuweze kuchangia ujenzi wa taifa letu la Kenya. Madhomo maya marakinyanirio unyetanerini wa maobithama ogitiri. Akaunti ya Kajiado aremobigereire uwereini uyu. Geribotera Inoro TV. Jetago Masi, wadia wa Murithi.